Hello na karibu tena kwenye channel hii. Happy New Year. Okay, Happy New Year. So leo nina video nzuri ambayo kama mlivyosoma hapo kwenye title inasema ni namna unaweza kufanya blow dry nywele nyumbani bila kutumia moto au umeme wowote au blow dryer. So as you can see, nywele zangu hapo zimejifunga sana, nilikuwa sijaziosha na zimejifunga. So process ya kwanza ninayoanza ni kuchana. Of course ni kuzichana na ili tuendelee kwenye process inayofuata. So ili niweze kuditango, na nina video ambazo nina hii process nzima ya jinsi ya kuditango natural hair, yani ya kuzichana ili zikae vizuri. Ili niweze kuzifanyia chochote, na hizo video nitaweka hapo juu kwenye card au nitazilink hapo chini kwenye description. So actually nimetumia conditioner hiyo ya Move It, ile ya wash out. So, tunajua kuna conditioner ile ya kuiacha kwenye nywele ambayo ndo kama hiyo hapo Radiant, na ile wash out conditioner mimi nayo hapo Move It kama hicho kidumu nilichokionyesha hapo. So na ni bei ya kawaida tu ni 1400 kichupa lote hilo, na nayo video pia inayoonyesha product ninazozitumia kwenye nywele ni za kawaida, nitailink pia hapo chini. So ninachofanya, procedure ya kwanza ninayoifanya ni kuzichana kwanza hizi nywele, alafu nikishazichana ndio tutaendelea kwenye procedure ya kuosha na zifanyia blow drying. Okay, so kama mnavyoona naanza zilikuwa hazijajifunga sana, ndio maana mnaona hicho kitana kinapita. Ni kwamba tu nywele ni nyingi, kwa lazima nizigae kwenye section ili niweze kuzichana vizuri. So hapo napitisha tena hicho kitana, alafu nikishama hiyo detangling brush ambayo tunatumia kuchana natural hair. Lakini pia nitazigawa kwenye section kama 4 ili niweze kuzichana vizuri na niondoe yale mafungo yote. So kama mnavyoona hapo nimegawa ni section ya kwanza, nitagawa na section nyingine kama 4. So naanza na hii ya kwanza, nitapitisha chana kama hiyo hapo, ile ambao huwa inaumizaga sana, kwa hiyo ndio wanatumia za plastiki, lakini pia unaweza ukatumia kitana kile chenye ni chapana au nafasi pana kile ndio kinafaa kwenye natural hair. Kile chenye ncha zilizojibana kinafaa labda ukiwa umepasi au ukiwa umesha blow dry. Lakini pia hii process unaweza ukaifanya kabla hujaenda saluni, maana wengi hawajui kudeal na natural hair. Unaweza ukaenda ile process tu ya kukuosha na blow dry, tayari unatamani unyanyuke uende nyumbani, maana nywele ngozi inauma. So unaweza ukaifanya hii process kabla ya kwenda saluni. So hapa kama mnavyoona nimesha pitisha kitana na brush, na imekuwa rahisi kwangu kwa sababu nimetumia conditioner. Nimeweka maji kwanza, maji tu yenyewe mara nyingi yanatosha kulainisha nywele, lakini ukiweka na conditioner inalainisha nywele zaidi. So nimeweka na conditioner, ndio maana kuchana imekuwa kazi rahisi. So kama mnapoona naendelea kugawa, hata misali haiwezi kunyoka kwa sababu sioni. Anyways, so hapa ni baada ya kuchana na kuosha. Sijaonyesha process ya kuosha, maana of course tunajua ni kutumia shampoo na kuosha. So hapa natumia conditioner yangu ambayo ndio inaishia kama hivyo. Hapa ni baada ya kuosha, nimesema hazijakauka bado, zina unyevu, na ndio nataka nizifunge sasa, ili nikija kuzifungua zinakuwa ziko kama ziwe zimenyooka. Okay, hapa ni kama tunanyoosha nywele bila umeme, bila kutumia moto wala hiyo blow dryer. Yes. So hapa mnavyoona natumia zile section 4. Najua hazijanyooka vizuri, lakini nazitumia hivyo kwa sababu nywele zitanyoka. So kama mnavyoona, baada ya kupaka conditioner ninafunga hii section, na nitafunga zote 4 kama ninavyofunga hii hapa. So ninachofanya, ninaweka conditioner kwenye section moja. Nikishaweka conditioner napitisha kitana ili nihakikishe kwamba the section imenyooka vizuri, alafu nafunga na uzi
ili nywele ibaki imenyooka, na nitakapofungua nitakuta imenyooka zaidi. Okay, yeah. So hizi zote nafunga kwenye section, nafunga na uzi. Okay, so hapa ni baada ya kufunga. Nimefunga section 4, lakini unaweza ukafunga zaidi ya 4 kama unataka zinyooke zaidi. Lakini this is enough for me. And hii ni siku inayofuata nilizikaa nazo. Then siku inayofuata sasa nafungua mabutu ili nichane nywele. Basi niendelee na shughuli zingine. Na ukishafungua hapo ndo utapata hiyo blown out look, ndio blow dry look, whatever. Kama vile umezi blow dry na zimenyooka, na unaweza ukasuka vizuri na kitana kinapita vizuri. Okay, so hapa ni baada ya kufungua. Nitapitisha mkono kidogo ili niondoe makunjo hayo, alafu napitisha kitana. Napaka mafuta kidogo ili zingae, lakini pia ili nipate mafuta kwenye ngozi. Mafuta kidogo tunayapaka. And then tunaendelea na procedure ya kuchana. Kama mnavyoona napitisha tu mkono ili nianze kunyoosha kwa mkono, alafu na kama mnavyoona jamani, zimenyooka of course. So baada ya kupitisha mkono hivyo, napitisha kitana, nakuwa nimemaliza procedure. And hii ndo procedure nzima ya kutengeneza blow dry look bila kwenda saluni au bila kutumia moto. Kama unataka kutumia moto kwenye nywele zako, this is how to do it at home. Ni kwa kutumia tu uzi. Ule uzi mnene na hisi ndio unafaa zaidi, lakini kama una ule mwembamba utaukunja sana, maana kidogo unaweza ukashindwa kuufungua. But this is the whole process. Kama nilivyosema, una ditango. Okay, hizo ndio procedure 3 ambazo unazifanya. Unaosha, una blow dry, unaosha, unaanza kwanza kuditango, then ukishamaliza kuditango unaosha. Ukishamaliza kuosha, unazifunga na uzi huku ukiwa umezigawa kwenye section. Unahakikisha tu hiyo section unayofunga na uzi unakuwa umeshaichana, so ili unachokifunga pia kimenyooka. Na hii ni style ndogo ambayo naifanya real quick. Thank you for watching. Please unaweza comment hapo chini unataka kuona video gani, content gani, and I hope to see you on my next video. Bye.